Okay, watazamaji, tunawakaribisha tena katika jina la Yesu wa mjambo. Tunashukuru Mungu kwa uhai ametupatia na uzima ametupatia. Tumefika wakati kama huu. Kwa hivyo tulisema tuwaletia project yenye imeisha. Na kweli kiangalia nyuma yangu kuna project imeisha. Tumeomba mwenyewe ruhusa kidogo. Amekubali juu aka anaingia. Ametupatia ruhusa kidogo, tutaonesha ndani vile kuko, vile kunakaa ndani, vile finishing yake imefanyika. Kwa hivyo hapa tuko na nyuki. Turukuma. Hii area inaitwa Turukuma. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Muendelee, mwenyeonelea kutusupport kwa YouTube yetu. Tunasema Mungu awabariki, mwenyeendelea kufuatilia, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo Raita Martin ndio aonyeshe ndani vile kuko, vile kunaendelea. Alafu Mungu atawabariki. Asante sana. Asante sana. Pia mimi nawasalimu nyote kwa jina la Yesu, natumai mko salama. Kama vile mmesikia, nyuma yetu kuna project yenye tuliwaambia tutawaletea. Hii ni complete, hii ni 3 bedroom. Na ni 3 bedroom ni kubwa sana. Nimetumia 300 blocks. Sasa nataka nikaribishe cameraman wetu kuonyesha vile iko hapa nje. Alafu tuingie huko ndani tuonyeshe vile room zinakaa. Sasa nje inakaa hivyo. Imepigwa mpaka rangi, imepigwa kila kitu. Uvu imewekwa, imewekwa mpatia box provider. Na imewekwa kila kitu. Ndani imewekwa gypsum. Madirisha imewekwa, milango ya ndani imewekwa, rangi imepakwa. Sasa nataka tuwa reserve ile iko. Cameraman wetu unaweza kufuata pole pole. Ndio tuwa reserve ya vile iko. Hapo mbele hii ndio porch. Hii ndio entrance yake. Window yake iko hapa. Sasa hapa ndio mlango ya mbele. Una ukifika kwa mlango ya mbele, unaingia direct kwa hapa ndio sisi. Unaona mpaka chini. Chini ndio imewekwa taka nzuri. Imewekwa kila kitu. Sasa ndio tumemwambia tumeomba ruhusa kidogo, umeona ameanza kuweka kuleta vitu yake huku ndani. Kwa hivyo hii imewekwa taro nzuri. Ukikuja direct unaingia kwa dining. Hii ndio dining yake. Unaona dining ni kubwa vizuri. Hii ndio dining. Alafu hapa next hii ndio kitchen. Kitchen iko hapa. Unaona hata tanga hizo kiza nusu. Tanga kuna tanga hapa. Alafu hii ndio mlango ya nyuma. Hii ndio mlango ya nyuma yake. Unaona hapo milango ile imechomwa. Tuliwaambia msikie na wasiwasi. Tukipata kazi kama ni kazi mbali, tunawaletea mtu mwenye atachomea milango hapo. Kama hii ilichomewa hapa. Mwenyewe akanunua material, sasa kazi yetu alichukua huyu mwenye huyu anachoma, alichukua lepa peke yake. Mwenyewe akanunua material, ikakunja akachomoa milango hapo. Unaona milango ile inakaa. Ni milango smart. Tena ukikunja hapa kuna kasto kidogo iko hapo ya chakula. So iko na kitchen na iko na kasto kidogo. Sasa unaona vile inakaa. Sasa ukikuja hivi hapa nayo kuna korido kidogo hapa. Unakuja kwa master bedroom. Hii ndio master bedroom. Ndio master bedroom. Hata mkiona kuna vitu ameanza kuleta anjarara hapo, lakini kuna ameanza kuleta vitu zake hapa. Kuna master bedroom, kuna hii master bedroom. Hii ndio closet yake. Closet ndio hii. Alafu kuna choo ndani. Na ndio kubwa. Hii ndio choo yake ya master bedroom. Sasa hiyo ndio master bedroom. Hiyo ndio room ya kwanza. Okay,
Tunashukuru sana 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 sana. Na Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Amen.